hii haiwezekani. Hii haiwezekani, siwezi kukubali mkachukua vitu vyangu mimi hapa ndani. Ile barua ya tatu umeandikiwa. Tatizo sio mimi, tatizo ni biashara, unaona? Ingawa nilikopa lakini barua nimeshaandikia. Kwani hawa ni wapi na nani? Sisi ni watu wa benki. Nishawaambia, unaona? Kama mimi biashara yangu ni mbovu na barua nishaandikia. Okay, atugombane atuonekana sawa. Sisi atogeki nawe tena. Black down. Chao. Muelewa ndugu yangu, tukae mezani tuyamalize haya mambo ya kawaida. Unaona bwana? Jamani, sikiliza hapo ni ya kawaida. Hatuwezi tunaendelea kuongea kitu kimoja kila siku. Usipiwa mama we usipiwa.
useme ukweli. Wetambue wanadamu hawabebeki, hawabebeki hata ukifanya nini, hawabebeki. Wabebe kwa mbeleko ya chuma, hawabebeki. Wabebe kwa maturumbai, hawabebeki. Watachukua na viwepe jamae, mama watachana turumbai. Kweli wanjale wakukimbie. Watagonga ngongo, gongo, gongo, gongo. Wape chakula wale, haya, washibe wakutukane jamae. Mama, wape chakula wale, tena, kesho wata kushikaki. Talibu wa na mbubu.